na problem, tunaweza kusonga mbele. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakaya ni jina, tuendelee mbele, no problem, kwa sababu tutakuwa tunajidanganya na tumejidanganya muda mrefu ya kwamba nchi inaweza kujengwa na madeni kutoka nchi zingine. It is not possible, and I have to be brutally honest to my fellow citizens. We must face up to the reality. We must build our country with our energy, with our knowledge, with our talent, with our effort, with our plan, and with our taxes. That's how we are going to build this country. Kwa hivyo, nawauliza viongozi wote wenzangu, najua haikuwa imepangwa ya kwamba tutaangalia vile wale ambao wanahusika wataketi chini ndio tuweze kupata nyongeza ya minimum wage. Mwaka huu lazima tuwe na mpango ya kuongeza minimum wage. That we must do. Najua Jacqueline amesema iko namna hii, lakini Jacqueline, this time round we must do something about minimum wage. And therefore, kabla sijatangaza hiyo, mimi nataka niseme ya kwamba wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi,